Yesu. Prophet Joshua is born again. Prophet Nabi Joshua amezaliwa tena. Touch the nations in the name of Jesus. Atagusa mataifa kwa jina la Yesu Kristo. He will win souls from in many countries. Atazirejesha roho kutoka mataifa mbalimbali kurudi kwa Yesu. We thank you Father for this blessed child. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mtoto huyu aliyebarikiwa. She will grow in grace, in love, in blessings of Lord. Atakuwa katika upendo, neema akimpendeza Mungu na wanadamu. Joshua is a blessing to the nations in the name of Sasa Jesus. Yoshua ni mbaraka kwa taifa hili na watu. All the curses from 10 generations. Tunavunja laana zote kutoka kwenye kizazi chake. Receive Joshua and the family with the blood of Jesus. Tunampiga muhuri wa damu ya Yesu Yoshua na familia. In Jesus name we bless and pray. Katika jina la Yesu tunambariki na kuomba. Amen. Sema amen. Joshua, njoo kwangu sasa madhabahuni. Wewe takufuatilia. Hallelujah. Takufuatilia wewe.